Hata hivyo, kama anavyokiri Julius Kiragu, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Starehe, wengi wanaoathirika na visa hivi hawanakili ripoti kwa idara za usalama kama inavyostahili panapotokea uhalifu wa aina yoyote ile. Kama hujaripoti inakuwa ngumu kwetu. Kwa sababu lazima umake report kwa mume kwa sawa. Lakini ikiwa huja make that report, sasa inakuwa ngumu kwetu. Hiyo inaenda tu chini ya maji. Unajua kuna aibu pia kwamba wewe mzima namna hiyo uliwekwa dawa mchele, ulikuwa pombe dawa, ulikuwa unaenda kufanya nini? So unakuta mingi haziripotiwi. Lakini kwa zile ambazo huwa zinaripotiwa, huwa tunachukua hatua. Yeah. Kutokana na kutoripotiwa kwa visa hivi, hakuna takwimu kamili zinazoonyesha idadi ya watu ambao huathiriwa na dawa hizi za mchele au wale wanaotafuta usaidizi hospitalini ama katika idara za usalama. Kando na unyanyapaa miongoni mwa waathiriwa, kutowajibika kwa maduka ya dawa katika uuzaji wa dawa zinazotumika katika uhalifu huu kumetajwa kama mojawapo ya sababu zinazoifanya biashara ya mchele iendelee kunoga. Shida yenye tuko naye ni societal, kwa sababu kuna madawa ambazo labda they are not supposed to be sold over the counter. Is they are only supposed to be sold on a prescription. Lakini kwa sababu ya society tumekuwa na shida zetu, tumekuwa corrupt kiasi kwamba we don't value maisha, we don't value binadamu, bora tu upate pesa zako. Kwa sababu mingi zinauzwa kwa chemist na unakuta haziruhusiwi. They can only be sold on prescription by the doctor. Lakini sasa kwa sababu ile tamaa ile unakuta zinapatikana urahisi. Ile ndio makosa yetu kwa naye mbaye mpaka tubadilike, tubadilishe mawazo, tujue ni nchi yetu, tujue kwamba tudhamini wenzetu. Ndio shida zingine kama hizi zitakuwa zimeisha. Iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa, idadi ya watu wanaoangukia mikononi mwa wahalifu wa kutumia dawa za mchele itazidi kuongezeka. Kwani kila siku kuna watu wanaopanga njama ya kuvuna wasipopanda kwa njia yoyote ile bila kujali matokeo. The saddest thing is that people lose their lives while the use of word mchele is a joke, you know, on the streets and in our homes. Maybe imagine sijawahi wekea mjini karibu yetu. Ana hata sitakangi kuangalia twice. Juu nikiangalia, hey, mna pesa, nafikiambiwa mtoe, anataka kutoa. Nabidi nitafute tu hiyo pesa hivyo hivyo. But naomba Mungu sana kila siku nipate 40 tu, hata less than 40, kama 40, 35. I swear ile biashara yangu nilikuwa nafanya ndio naendelea nayo. Yote 9, 10, cha muhimu ni kuzingatia usalama wako mwenyewe kwa kukagua mazingira yako tena kwa makini. Ukiona mwalimu anakuangalia angalia hivyo na fly, acha hapo mchele easy target because they don't know you. Why do they want you? Yeah, that if you suspect that you may have, you know, taken this medication, you know, one thing will just be probably take a lot of water, but also, you know, if you can get to a hospital, get to a hospital and you'll be treated accordingly.